Mzee Jomo Kenyatta na mkewe wa kwanza Grace wa huu Kenyatta, baada ya harusi yao mwaka 1919, mwaka moja baadaye walijaliwa kumpata mwanao wa kwanza, jina lake likioni Peter Muigai Kenyatta, akizaliwa mwaka wa 1920. Jina lake Peter Muigai Kenyatta akiwa ndiye kifungua mimba aswa wa hayati mzee Jomo Kenyatta, mwanawe wa kwanza kabisa mzee Jomo Kenyatta. Ila sio mengi yanatambulikana kuhusiana na shujaa huyu aliyeshirikiana na babake bega kwa bega katika vita dhidi ya ukoloni, mpaka kutiwa gerezani mara kwa mara katika harakati za kuikomboa nchi ya Kenya kutokea katika mikono ya mkoloni kutokea katika nchi ya Uingereza. Baada ya chunguza zetu, leo tunakuzamisha ndani katika maisha yake Peter Muigai Kenyatta. Jina lake Peter Muigai Kenyatta kwa mara ya kwanza liligonga vyombo vya habari katika uchaguzi wa mwaka 1974, akiwania kiti cha eneo bunge la Juja, huku mpinzani wake mkuu wakati ule akiwa ni Gitu Kahengeri, mmoja kati ya wanasiasa maarufu sana katika eneo la Mlima Kenya, ambapo Peter alishinda uchaguzi huu na kuwa mbunge wa pili wa Juja tokea Kenya ilipojinyakulia uhuru, na baadaye kuteuliwa kama waziri wa masuala ya nje, ukipenda Foreign Affairs Minister, katika serikali changa ya babake mzee Kenyatta. Masaibu yake Peter yalianza mwaka 1978, baada ya kifo cha Rais Kenyatta. Wakati huu Peter Muigai akiwa na umri wa miaka 58. Peter alikuwa amempiku mamake wa kambo kwa miaka 13, Mgina Kenyatta, aliyekuwa wakati ule ndiye bitaifa wa Jamhuri ya Kenya. Hivyo kulingana na uwezekano, mkubwa wake Peter Muigai Kenyatta ndiye angeipeperusha bendera ya familia ya Kenyatta katika ulingo wa siasa baada ya kifo cha babake. Mvutano unaaminika kuwa ulitokea na ulikuwepo baina ya Peter Muigai pamoja na Ngina Kenyatta, aliyekuwa akiungwa mkono na naibu rais wakati ule Daniel Toroitich Arap Moi, ambaye tu ndiye alikuwa kamrithi Kenyatta kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Mwaka moja baada ya kifo cha Kenyatta, wingu la siasa lilikuwa limetanda katika Jamhuri ya Kenya, huko mikakati kabambe chini ya The Kiambu Mafia ikiongozwa na mwanasheria mkuu wakati ule Charles Mugane Jonjo ya kumngatua mamlakani Moi na kumkabidhi mwanawe Kenyatta, Peter Muigai Kenyatta, uongozi kama rais, ikiwa ilikuwa ndio ishaanza na siasa zilikuwa zimepamba moto. Wasichokijua ni kwamba karma alikuwa keshaitembelea familia ya Kenyatta, na alikuwa tu anasubiria kuweza kuchukua nafasi yake kwa wakati wake. Kwa mara nyingine karma iliitembelea familia ya Kenyatta. Wakati huu malaika mnyofu wa roho Israeli alikuwa amemchukua Peter Muigai Kenyatta. Kifo cha Peter Muigai Kenyatta kikaachwa alama za dukuduku kuuzwa swa ni kipi kilikuwa kimemuua mbunge wa Juja na mwanawe aliyekuwa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Kenya mzee Kenyatta. Taarifa kwenye vyombo vya habari zikisheheni vitendawili visivyotegulika kuhusu chanzo cha kifo chake Peter Muigai Kenyatta. Ilikuwa ni tarehe 28 Septemba mwaka 1979, September 28, 1979, ndipo taarifa za kifo chake Peter Muigai Kenyatta ziligonga vyombo vya habari na
kuizamisha taifa ya Kenya nzima katika maombolezi kwa mara nyingine, mwaka moja tu baada ya kuulaza mwili wa hayati mzee Jomo Kenyatta. Familia ya Kenyatta ikigoma kutoa taarifa juu ya chanzo cha kifo chake Peter Muigai, fununu na propaganda zilisheheni katika vyombo vya habari kuhusu aswa ni kipi kilichokuwa kimemuua Peter Muigai Kenyatta. Na moja kati ya visa vilivyoangaziwa sana kwenye vyombo vya habari kuhusu chanzo cha kifo chake Peter, inaaminika Peter alidondoka katika trailer alilokuwa akipigia siasa na tumbo lake kupasuka kupelekea katika mauti yake. Inasemekana ya kwamba Peter alianguka wakati anafanya siasa zake akiwa kwenye trailer lililokuwa likiongozana katika siasa na harakati za siasa wakati ule, na kuweza kupasuka utumbo wake, ambacho kinaaminika ndicho chanzo cha kifo chake kulingana na fununu na minongono iliyosambazwa kwenye vyombo vya habari wakati ule. Ila familia ya Kenyatta mpaka leo imegoma kutoa taarifa aswa ni kipi kilipata kumuua Peter Muigai Kenyatta, ambaye ilisemekana ndiye aliyekuwa na uwezo mkubwa sana kumrithi babake baada ya kifo chake mwaka 1978. Kifo chake Peter kilitokea siku 10 tu kabla ya uchaguzi wa mwaka ule, ambapo yeye alikuwa akiwania kiti cha ubunge kwa mara ya pili katika eneo la Juja, huku akiwa mpinzani wake bado ni Gitu Kahengeri, ambaye kwa wakati huu alishinda bila pingamizi baada ya kizuizi chake kikuu Peter Muigai Kenyatta kuondoka. Mwaka moja baada ya kifo chake Peter Muigai, mkewe wa tano alipatikana akiwa ameuawa na mwili wake kutupwa langoni la shamba lao maeneo ya Kasarani. Mpaka leo wauaji hawajawahi tiwa mbaroni, na bado fununu zinauliza na maswali yanasalia kuwa ni maswali tu ya balaga tutakayokuwa tukijiuliza mpaka leo. Ni nini aswa kilikuwa kimefuata familia ya Peter Muigai Kenyatta, na ni kipi aswa kilikuwa kimeifuata familia ya mzee Jomo Kenyatta? Je, karma alikuwa kilipisha? Maana Kenyatta mwenyewe aliaga dunia mwaka 1978. Mwaka moja baadaye 1979 akaiaga dunia kitinda mimba wake, kifungua mimba wake samani, ambaye ni Peter Muigai Kenyatta. Mwaka moja baadaye 1980 stepdaughter wake Kenyatta, mkewe wa tano, kijana huyu wake Kenyatta, Peter Muigai Kenyatta, alipatikana ameuawa na kutupwa langoni la shamba la kule katika eneo la Kasarani na wauaji wasitambulike. Jambo ambalo linasalia kuwa ni jambo la kusikitisha sana na kuweza kufumbua maswali mengi sana. Miaka tano baada ya kifo cha Peter, mwaka 1983, ndugu ya Mama Ngina Kenyatta, George Muhoho Kenyatta, alikirithi kiti kilichokuwa kimekaliwa na Peter Muigai Kenyatta, ambapo aliteuliwa kama mbunge wa eneo bunge la Juja kumrithi na kumngatua mamlakani Gitu Kahengeri. Peter alikuwa na wanawake watano, akivunja rekodi ya babake mzee Jomo Kenyatta. Kwa sasa wawili tu ndio ambao wamesalia hai. Kando na wake zake alikuwa na watoto 22. Hiki tunasema ni kisa chake shujaa Peter Muigai Kenyatta. Hapa ndipo tunakitilia kikomo kisa chake mwanawe wa kwanza, rais wa kwanza wa Jamhuri ya Kenya, mzee Jomo Kenyatta. Ila nikuulize wewe, unapata kupata somo lipi kutokana na kisa hiki? Na aswa
ni kipi ambacho umekielewa kulingana na historia nzima yake Peter Muigai Kenyatta pamoja na ile ya babake mzee Jomo Kenyatta? Maana tumekuwa tukikuchambulia historia ya familia ya Kenyatta katika video tofauti sana hapa katika channel ya kwetu ya FM Show KE. Achia maoni yako kwenye comment section na kuomba tuungane katika video zetu zijazo. Kumbuka kipindi ni The Drums of History, nami mtangazaji wako FK Mwanda.